Mwaniaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, aliongoza mikutano ya kisiasa katika ngome yake ya siasa, ambapo ananuia kujizolea kura nyingi katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Odinga alisema iwapo atachaguliwa kuwa rais, serikali yake itaajiri walimu zaidi ambao wamekosa ajira ili kuhakikisha kwamba mojawapo ya ajenda yake ya kutoa elimu bila malipo imeafikiwa. Mwanahabari wetu Wycliffe Oketch ana taarifa zaidi. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ulikita kambi katika kaunti ya Siaya, ambapo ni ngome ya kinara wa muungano huo, Raila Odinga. Odinga aliongoza msururu wa mikutano ya kisiasa ya muungano huo, ambapo aliwahutubia wakazi wa vituo vya kibiashara vya Sega na Ugunja kabla ya kuwasili nyumbani Bondo. Bondo hai. Odinga aliporejea nyumbani alitunukiwa mshale na ngao kama ishara ya uungwaji mkono kutoka kwa wakazi wa eneo hilo katika azma yake ya kuwania urais. Akiwahutubia wakazi wa kaunti hiyo kwa lugha yake ya kiasili, alisema iwapo atachaguliwa kuwa rais, walimu zaidi wataajiriwa ili kuafikia lengo lake la kuhakikisha kwamba wanafunzi wote kote nchini watapokea elimu bila malipo. Aidha, Odinga alisema mpango wake wa afya almaarufu Baba Care utahakikisha kwamba Wakenya wote, hususan wale wasiojiweza, watapokea huduma bora za matibabu. Baadhi ya viongozi walioandamana na Raila waliwahimiza wakazi hao kuwachagua viongozi wa chama cha ODM. Sasa nauliza nyinyi watu wa Siaya, kama Mombasa imeamua ni six piece na nyinyi je? Tafadhali uhakikishe nyinyi wakazi wa Nyanza kwamba nyinyi nyote umetoka, tumpigie baba kura. Maisha yetu wa Kenya wote itakuwa sawa, kwa sababu yule tunaenda kupigia kura ni yule ametupigania miaka yake yote. Muungano wa Azimio utakamilisha ziara zake katika eneo hili la Nyanza hapo kesho katika kaunti ya Homa Bay. Wycliffe Oketch, dira ya magwiji, kutoka kaunti ya Siaya.